parable. So leo niko na class kwa wale ambao wanacheza F sharp. Mko hapo, ndio. So niko najaribu kucheza combination ya 1 4 1 5. So ambao wanacheza F sharp, kitu ya kwanza kutaka kuanza kucheza praise. Unajua wengine wanacheza praise just kivyao tu, lakini kucheza praise kama unaanza unaweza cheza hivi na ki F sharp. Hii kidole kubwa unaweka kwa F sharp na hii ya mwisho inakuwa hapo in on your left hand, inakuwa hapo right hand, inakuja hii kidole kubwa inakuwa kwa F sharp, then second inakuwa kwa B flat, then third inakuwa kwa C sharp. So unashika hivi, then unakuja unacheza four yake. Four yake ni F sharp, B na D sharp. So inakuwa five yake ni G sharp, C sharp na F major. So una so inakuwa so unaweza kai combine na beats alafu usikie inatoka aje. Pole pole tu unaweza tumia tempo kama ya 101 hapo alafu asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Hapo ni kidani muone iko sawa. So tukija tunacheza 1 2 and then 5 4. So tu ya F sharp ni kidole kubwa inakuwa kwa G sharp. Hii kidole katikati inakuwa kwa B. And then hiyo kidole ya tatu inakuwa kwa D sharp. So inakuwa 1 2 5 yake ni hiyo bado. Alafu 4. 2 narudia tena, 2 ni G sharp kidole kubwa. Hiyo kidole katikati inakuwa kwa B. Kwa D sharp sio inakuwa 2. At least kutaka learn more tafuta YouTube, unaitwa Papah Lenny. Subscribe tafadhali na usikose kufanya kitu mzuri hapo. It's okay.